Allahumma arham shaykhana. Ongea kwa tabu, hata watoto wenzake walikuwa na tania tania sana kutokana na maneno yake hatoki vizuri, anatokea puani. So now speaking, let's go to the studio. Pony, pony, don't worry, there's no pain. Niwaone watoto wangu kwa ufasaha, nimuone mume wangu kwa ufasaha. This system, it has saved a lot of lives of Zanzibar people, Tanzania. Lakini pia tunashukuru, tumepata msaada, hatukutoa chochote, tumeshughulikia vizuri. Napenda kusoma science kwa sababu nataka nikiwa mkubwa ili nije kuwa daktari. The Chinese philosophy, which is, it says people should help each other wholeheartedly and promote friendship. 作为一个医生，如果我能到这儿来帮助更多的人，帮助当地的人，重见光明，给那么多人带来光明，是个非常意义重大的事情。